Ujambo, tuko kwa story ya Mogotio Farmers Cooperative Society. Mogotio Farmers Cooperative Society, munaofa nini? Mogotio Farmers Cooperative, tunaofa maziwa mala. Ya, na tunafanya value addition ya mala na yogurt pia. Ya, tunapatikana pale Mogotio Center. Na leo mumekuja na product gani ya kushowcase kwenye hii event ya Mogotio? Tumekuja na product ya yogurt, kuna mala. Yogurt aina mbili, kuna strawberry na kuna vanilla pia. So hii maziwa mala. So muko umesema ni Mogotio. So ni maziwa zinatoka Mogotio peke yake. Nanua kwa wakulima wa Mogotio. Then muna process, muna unda yogurt na maziwa mala. Hamna maziwa fresh ama iko pia? Tuko na maziwa fresh lakini hatuja package, lakini kwa the process ya kupackage. Muje package lakini naona hapa iko hadi cheese. Iko cheese. Kumbe mko na yogurt aina zote. Strawberry, vanilla, mango. So leo mmekuja na cha tuone. Kuna hii ya 500 ml. Kuna hii ya 500 ml. Hii ya ini gani? Vanilla 500 ml pia. 500 nusulita? Nusulita. Alafu mtu anakunywa anashiba. Kabisa. Alafu ile strawberry. Inapatikana kwa vipimo tofauti tofauti. Ya, kuna 500 ml, kuna 250, then kuna 150. Kuna hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Hiyo ni 55 bob. Hii ni 55. Hii ni? This one is 40 bob. 40 bob na hii? 25 bob. Kumbe kila mtu anaweza afford, hata mimi Silent Mesota naweza afford. Kila mtu anaweza kupata kulingana na mfuko wake. Sasa unasema mnapatikana Mogotio, kuna branches zingine ama Mogotio mainly? Hatuna branches zingine. Pia huko tunafanya AI services kwa wakulima wetu. Ile AI ni ile ya kuweka ng'ombe mbegu? Ile ya quality. Pia tunafanya extension services kwa wakulima wetu ndio ambao wanatuletea maziwa. Tunahakikisha pia hiyo maziwa iko kwa hali nzuri ya human consumption. Sawa sawa, asante sana. Karibu sana. Haya, asante.